Hatimaye tunaimalizia season yetu na episode hii basi ya 12. Ni season ambayo kama ambavyo unaweza kuona si ndefu sana kuchosha, ndio inamalizikia basi katika episode hii. Kwa hiyo hii ndio season finale, yani ndio final episode kabisa, ndio mwisho hapa. Hakutakuwa tena na kipande kingine cha Super Love. Kwa basi mimi na wewe nafikiri ebu tuitazame hii wote kwa pamoja. Halafu tuone picha litakwisha namna gani. Lakini mimi niko pamoja na nyinyi na tunatazama wote kwa kufuatilia kwa karibu kabisa. Na kama ambavyo unaweza kuona basi shindano bwana lilikuwa tough kweli kweli. Ilifikia time basi ikabidi Uya kukubali kwamba ameshindwa. Kitu ambacho aliamua kusema Uya, anasema asante sana basi kwa kunipa kile ambacho nimekuwa nikikitamani kwa muda mrefu sana. Na alikuwa ameandaa basi medali ya dhahabu. Akamwambia ndugu yangu, hii niliandaa maalumu kabisa kwa ajili yako. Nafikiri jambo ambalo kijana huyo aliamua kufanya ni kumtengenezea mazingira mwenzie kumpa ile hali ya kupenda kile ambacho alikuwa anakipenda tangu zamani. Hata yeye mwenyewe wakati anacheza naye hakuwa anajua kwamba Uya alikuwa ameandaa kitu special kama hiki. Kwa hiyo basi palikuwa na medali maalumu kabisa, na kijana alipogeuka namna hii akampata mpenzi wake yuko pale jirani akiwa anatazama muda wote tu, anashuhudia kila kitu kinachoendelea. Kusema ukweli, hii basi ilimpatia moyo sana. Na wakati huo huo akaja mtu mwingine, basi huyu alikuwa ni dada yake kabisa. Anamwambia wenchi, na sasa nimekuandalia kitu ambacho pia ni special sana kwa ajili yako, kitu ukipendacho sana. Hiki ni aina ya chakula ambacho basi anakumbushwa kwamba wazazi wake walipenda sana kumwandalia. Na basi anasema leo kwa sababu umepata ubingwa, leo tumekuandalia hiki chakula, tafadhali kula hiki chakula. Kijana aliacha kula hiki chakula kwa zaidi ya miaka 15. Ni kwa sababu pia ya hali ambayo amekuwa akipitia wakati mara kwa mara, anapokuwa anakumbuka juu ya mambo mbalimbali kuhusiana na mchezo huu. Kwa hiyo basi imefikia kipindi akawa ame give up kabisa. Lakini nataka nikwambie tu kwamba basi leo aliheshimishwa sana. Na baada ya kumuona kwamba amejitahidi hadi kufikia katika hatua kama hii, waliamua kumtia moyo. Kusema ukweli basi asubuhi yake alipoamka yeye na mpenzi wake, unaweza kuona hata mpenzi wake hakuwa anamuita tena jina la Shiwe, akawa anamuita Wenchi. Na ndio jina ambalo walikuwa basi wanaitana tangu utoto wao. Akasema mimi sasa na enjoy nikiwa karibu na wewe. Na nafikiri sasa sitowaza tena chochote ambacho kitanizuia kufanya ninachopenda. Akamwambia una furaha kwa sababu uko na mwanaume unayempenda. Anamwambia ndio, ni handsome kinoma, kijana ambaye sidhani kama atazeeka. Anasema lakini hata hivyo, una mipango yoyote juu ya basi ya kufanya mchezo huu kuwa endelevu? Anamwambia unataka niendelee kuwa nacheza huu mchezo sio? Anamwambia ndio, natumai kwamba utaandaa kitu maalumu na special sana, na nina imani kwamba mambo yatakuwa safi kabisa. Wakati alipokuwa akiongea basi kama kawaida, madam boss anapigiwa simu na mfanyikazi wake. Anaambiwa unasubiriwa huko kwenye kampuni, kuna jambo muhimu sana. Anasema leo nakuja mchana, leo tuna jambo la kufanya kwa sababu tunarudi hewani leo. Haya, andaa basi chai kabisa, nakuja kuinywa huko huko, eh? Hatimaye anaaga na anamwambia kijana, basi nipe muda, mimi naelekea kazini sasa. Nafikiri ndio muda na amua kukimbia mara moja. Kwa hivyo basi nitakuacha. Lakini kijana basi Wenchi naye anamwambia ile plani ambayo mimi nilikuwa nimeiandaa pia kwa ajili ya kukusupport hii hapa. Akawa amemkumbusha. Sasa anamwambia leo mimi nina imani na nina uhakika juu ya kile ambacho naenda kufanya. Nashukuru sana kwa kunipa ujasiri. Nitaendelea kufanya kazi kwa juhudi na bidii sana. Hatimaye basi anabaki peke yake na anapenda sana kusoma vitabu. Ni mtu ambaye anapenda kuongeza maarifa. Kama ambavyo nilikwambia, basi ilibidi kukimbia haraka sana kule ambapo basi alikuwa ameitwa. Lakini hii ilikuwa ni surprise. Baada ya kufika basi kule katika kampuni yake, ukumbi ule wa mikutano, basi akapata wale waliokuwa wanamsubiria ni dada na kaka. Wenchi pamoja na dada mtu. Dada mtu anaitwa Wang Lin. Basi Wenlin akamwambia mimi ndio mmiliki wa kampuni ya Wambo, kampuni maarufu kabisa. Yaani kama vile mtu akwambia mimi ndio mmiliki wa kampuni ya Azam. Kwa hiyo basi mtu huyu kumbe alikuwa hafahamiki na wengi, lakini kumbe yeye ndio mmiliki mwenyewe. Akamwambia leo najitambulisha kwako, mimi naitwa Wenlin, ndio mmiliki wa kampuni ya Wambo. Basi anamwambia leo nimekuja nataka kufanya mkataba na wewe. Akamwambia Mr. Kumbe wewe ndio mtu maarufu kabisa hapa na ukiona watu wanakuzungumzia lakini hawakufahamu. Akasema kusema ukweli, kwanza nashukuru kwamba sasa kitu changu kimerejea katika hali yake. Akisema mimi sijali hata kama watu wangesema kitu gani huko kwenye mitandao. Nataka nikwambie kwamba kampuni yangu imeamua imekuja hapa kufanya ubia na kampuni yako.
可是我想... Lakini nataka kwanza ni kuambia inakuamini sana. Wewe mwenye inakuamini sana. Mimi ni mtu ambaye naweza kujaji watu haraka. Akamwambia basi na kushukuru pia sana. Kwa sababu Chilo Media imepitia mazingira magumu pia ambayo yalikuwa basi yanatuweka kizuizini. Hayo. Wakati huo pia basi mdogo wake naye alimpatia proposal yake. Akamwambia ninajua kwamba uliniitisha katika mambo mengi muhimu. Na sikuwa niko tayari lakini sasa nakupatia proposal na plan yote ya utekelezaji. Jine shulianzi, teta kabaha. Basi naweza kusema ni kwamba mambo yalikuwa bam bam namna hiyo. Hiyo ni kusema kwamba sasa mwekezaji mkubwa kabisa, mwekezaji mzito ameingia katika kampuni baada ya kampuni kutokufanya vizuri kwa muda mrefu. Sasa wamerudi katika wakati ambapo naweza kusema tuliwamisi kwa sababu hapo mjini walitikisika. Ilifikia kipindi sasa kampuni inataka kufilisika kabisa. Asubuhi basi bibie akiwa, jioni ile bibie mara kwa mara anaporudi kazini, basi huwa anajiandalia kahawa kidogo na anafanya kazi kidogo ambazo amebakisha viporo, anakwenda kulala. Mpenzi wake anamwambia, nina imani kwamba kampuni yako itafanya vizuri. Sina mashaka na wewe na sina mashaka na juu ya kampuni yako jinsi inavyofanya kazi. Na nina imani kwamba mimi na wewe tutakutana mara kwa mara katika kazi zetu. Akamwambia bila shaka. Na ujishu kumzola. Basi niruhusu niendelee kufanya kazi. Hatimaye ni muda ambapo basi binti naye basi anajulikana kama May, Amy, alipata muda wa kupita pita katika mitandao. Wakati alipokuwa anapita katika mitandao kama ambavyo nimekwambia, mtu akupenda sana mitandao, akapata wameandaa kampuni ya Shilo Media kufanya live broadcast, yani sasa hii wataenda live mtandaoni na bidhaa za pembejeo ya kilimo, lakini pia kuonesha wakulima wadogo ambao wanaanza katika fani ya umwagiliaji. Basi unaweza kuona anakumbuka mikakati mingi aliyojaribu kuifanya ili kuididimiza kampuni ya Chilo Media. Lakini kwa namna moja au nyingine hata washirika ambao wamekuwa wakishirikiana nao, wengine wote basi uko mbeleni wakamgeuka kabisa na wakaamua kumkimbia. Sasa anajaribu kufikiria atachukua maamuzi gani kwa sababu tayari amekushaona wawekezaji wazito ambao wameamua kuisupporti Chilo Media. Na ni makampuni mengi ambayo sasa yamekwishafungwa. Lakini Chilo Media bado walikuwa wanaendelea kudunda. Leo ni siku nyingine pia basi ambapo tunamshuhudia bwana mdogo kama ambavyo unajua basi bwana mdogo sasa anaishi na mpenzi wake. Leo binti alikuwa amejisahau akaingia bafuni, lakini tunaona leo hakushtuka. Sasa bwana mdogo anamwambia, leo shaingia bafuni. Umenikuta niko huko alafu sijavaa kabisa. Inawezekana vipi unaondoka kirahisi rahisi namna hii? Kama ambavyo unaweza kuona bwana mdogo akamvuta kia binti mpaka karibu kabisa. Alafu anajipatia tu maji nusu lita. Hivi ndivyo ambavyo basi aliamua kuanza na siku yake hii. Kumbuka ni jioni, ni usiku, wako peke yao baada ya muda wa kazi. Wako na mataulo tu. Kwa hiyo hapa shughuli inaweza pia kuwa rahisi baada ya hapo. Mambo sio mengi sana. Unaweza kuona nielewa nikisema hivyo au vipi? Karibu sasa, leo ndio ile siku ambapo basi Chilo Media wameamua kuelekea kijijini huko maeneo ya Handeni huko. Basi huko ndiko ambako waliamua kwenda katika mashamba makubwa ambapo palikuwa panafanyika vilimo vya aina mbalimbali. Waliitisha wakulima ambao basi waliwaalika na basi wanataka kuwaonesha watazamaji kitu tofauti kabisa na ambacho hawajawahi kuona. Na basi hapa kila kitu kilikuwa kimekwisha andaliwa, vifaa muhimu kabisa na teknolojia ya kisasa ilikuwa imekwisha fungwa basi kwa ajili ya kufanya matangazo ya moja kwa moja. Unaweza kuona kila mtu ambaye basi alikuwa anahitaji basi kushiriki ameshiriki, lakini upande huu kuna binti moja alikuwa anatokea kwa mbali hapa. Huyu si mwingine, huyu ni yule basi hadu yao namba moja ambaye amewatesa sana. Tangu tunaanza episode ya kwanza alikuwa akimpiga vita kubwa sana Rela. Na sasa ndio amekuja kujithibitishia baada ya kuona katika mitandao. Ameamua kuja yeye mwenyewe moja kwa moja. Anaitwa Emmy. Binti huyu alikimbia tangu mwanzo walipokuwa na matangazo ya kwenda moja kwa moja. Sasa hapa palikuwa na mtangazaji mmoja ambaye basi alichaguliwa kwa ajili ya kufanya shughuli ya leo. Lakini anasema aisee, tumbo linaniuma sana. Tumbo linanikata kulikweli. Ni kusema basi binti alikuwa anatakiwa kufanya kazi maalumu, kazi muhimu sana, lakini hali aliyokuwa nayo ya kiafya ilimsababisha ashindwe kufanya chochote. Basi mpenzi wake alikuja kwa ajili ya kumsupporti. Anamwambia unasemaje? Nafikiri dakika 10 ndo zimebaki mpenzi kwa ajili ya kuanza matangazo ya moja kwa moja. Lala. Kuna nini tena hapa? Ah, 终于抓到现行了.
Hatimaye tumemkamata hasimu wetu, yuko hapa. Sijui ni kitu gani ambacho alikuwa anataka kufanya. Ni si bado yeye yako kama yako. Ah, huyu inawezekana kuna jambo ambalo wamejipanga nalo huyu. Usilaida. Jamani, mimi sijajipanga na chochote, nimekuja tu kuomba msamaha. Yo chakaka. Waswahili wanasema ikiwa umeshindwa basi kupambana na adui wako, basi unaweza kuungana naye ili kusudi mkusanye nguvu na muwe kitu kimoja. Sijisi lai nchoda. Jamani, nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nimeamua kukubaliana na makosa yangu. Basi Rela akamwambia mimi na wewe hatuwezi kuwa na mahusiano tena. Sinzo. Chudashi la. Jamani, kuna jambo kubwa limejitokeza. Mei amesema kwamba tumbo linamkata sana, hataweza kufanya chochote, manake tulikuwa tunamtegemea katika matangazo ya leo. Hapa sasa Rela amebaki, hana option nyingine. Atafanya nini? Nishini zomu shata. Mpenzi wake akamuliza, je, unadhani kwamba utaweza kufanya wewe mwenyewe? Amyo, nikita hapa. Hatimaye basi alimtumia adui yao namba moja. Akamwambia Emi, utaweza kufanya kinachotakiwa. Lakini unaweza kuona Lisa akamwambia tunawezaje kumtumia mtu kama huyu aliyetufanyia mambo yote haya. Wasiamini, Amyo, ni dada ana. Nimekuuliza Emi, utaweza kufanya kinachotakiwa? Washang. Hatimaye binti alikubaliana na kile ambacho basi walimuomba, na hatimaye anawakaribisha watazamaji. Karibuni sana, hapa ni Chilo Media. Tuko live kabisa kutokea maeneo ya Handeni, Tanga. Na hapa tunarusha matangazo yetu ya moja kwa moja mtandaoni. Mimi naitwa Emilio. Niko hapa basi kuwaelezea mambo muhimu kuhusiana na mazao mbalimbali ya shambani. Haya ni mazao ambayo yanaweza kutumika katika vyakula kama uonavyo. Tumeyatenga katika makundi mbalimbali. Makundi ambayo basi yatakusaidia kupata afya. Haya ndio ambayo basi nataka niwaambie kwa siku ya leo. Vyakula hivi vyote ambavyo unaviona hapa vinaweza basi kutumika kwa ajili ya kuitunza afya yako. Kama mwanao, hizi ni mboga mboga za majani. Hapa kuna kabichi, hapa sijui kuna karoti, hapa kuna nyanya. Hiki unaweza kutumia kwa ajili ya hiki. Hiki unaweza kutumia kwa ajili ya hiki. Basi binti akawa anajimwa mwaya tunasema. Na kama basi unavyojua, ni binti maarufu sana katika mitandao ya kijamii. Ni internet star. Kwa hiyo moja kwa moja basi binti alipata umaarufu wake na alifanya kinachotakiwa kufanyika. Naweza kusema moja kwa moja binti alijizolea basi sifa za kutosha. Watu walikuwa wakitazama mtandaoni, na kwa sababu haikuwa ngumu sana kumtafuta binti huyu katika mitandao, basi ilikuwa ni rahisi sana kwa ujumbe wa Chilo Media kufika. Hatimaye unaweza kuona basi Chilo Media wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kufanya kile ambacho walikuwa wamekipanga siku ile. Jiji la Bangkok basi lilitaramaki, na basi unaweza kuona kila mmoja alikuwa basi kwa upande wake amefanya kinachotakiwa. Basi tunampata hapa bosi kubwa, Madam Boss Rela, akiwa na mpenzi wake wa kuitwa Wenchi. Wako sasa wana enjoy mafanikio walioyapata. Walienda kwenye kitu tunaita karaoke, waka enjoy kwenye karaoke. Mambo yalikuwa ni moto kulikweli, unaweza kuona. Wakati ule basi binti alikuwa anakumbuka muda ambao basi mara kwa mara walikuwa wanafanya mambo mengi ambayo basi yanahusiana na michezo ya kucheza chess na vitu vya hapa na pale. Jinsi walivyokutana siku ya kwanza na mambo kama haya. Na kama ambavyo unaweza kuona sasa wanaishi pamoja, wamekuwa ni wapenzi. Hii ni kusema ndoto yao imekamilika. Ndoto yao imetimia. Mambo ambayo walikuwa wameyakusudia yametokea. Tangu siku ya kwanza waliokutana, walikutana kwenye kazi. Binti alikuwa hajapata kumjua huyu ni nani. Lakini kama unakumbuka mara ya kwanza kabisa alimwambia, "Bana, inawezekana kabisa mimi na wewe tukafanya kazi. Hebu niambie Mr. Zanga anakulipa kiasi gani? Mimi na wewe nataka tufanye kazi." Lakini hakubahatika. Anakumbuka siku za mwanzo ambapo basi kijana alipokuwa amehamia nyumbani kwake, akataka kumtimua. Anakumbuka jinsi ambavyo kijana alivyokuwa akimtendea wema wakati alipokuwa akijisikia maumivu, mara ameumia, mara imekuwaje. Kanda na barafu pale katika kumfanya binti ajisikie vizuri. Unaweza kuona jinsi ambavyo mrembo alikuwa akimtazama ya kijana huyu, na alikuwa anajisikia vizuri sana. Kusema ukweli, leo ni siku ambayo hata wakati ambapo basi mambo alikuwa yamekaa vibaya, vitu vilikuwa haviendi, alikuwa anachokumbuka ni jinsi mapenzi ambayo alikuwa anayapata kwa Wenchi, jinsi anavyoweza kumtuliza. Ni vitu ambavyo hajawahi kusahau. Wakati mwingine anatoka kazini akiwa na stress na mambo kama hayo, lakini basi anapofika mahala na akashindwa kuendelea na mwendo, basi mpenzi wake alikuwa akimsaidia. Je, mpenzi wako ni mtu ambaye basi utakapofika mwisho kabisa mambo hayaendi, ni mtu ambaye anaweza kukusupport? Mpenzi wake alikuwa akimwambia, "Mimi niko hapa kwa ajili yako." Tazama hata siku ile mara ya kwanza kabisa, tulitazama hii katika episode ya kwanza. Wakati alipokuwa almanusura kudondoka juu kutoka kwenye ngazi, ni mpenzi wake huyo huyo ambaye aliweza kumdaka kutoka huko kwenye ngazi. Hii yote inamfanya binti kukumbuka mapenzi ambayo hakika
I said mapenzi ambayo hayahesabiki, mapenzi yasiyopimika, ni mapenzi ambayo hayafananishwi. Anamtazama mpenzi wake kwa mahaba na anabaki kutabasamu. Anakumbuka namna ambavyo bwana mdogo jinsi ambavyo alikuwa akimtazama, hakuwa na haraka, hajawahi kuwa na haraka naye. Alikuwa anaenda naye taratibu kabisa. Anamkumbuka jinsi ambavyo alimuuliza, vipi wewe umeoa? Basi jamaa anamwambia hapana. Je, una girlfriend? Mwamba akawa anamtazama tu, nijibu ni ndio au hapana. Basi kijana akawa anamjibu kwa mabuso. Ni mambo ya mahaba tu. Basi tunakumbushwa katika episode ya mwisho hii, episode ya 12 ya Super Love, jinsi ambavyo binti ambavyo walikuwa wanamnyoa asubuhi wakiingia bafuni, wananyoana ndevu na vitu kama hivyo. Lakini basi wakati ambapo binti anajisikia amechoka, walivyokuwa wamekwenda vacation, jinsi ambavyo jamaa anamlaza kifuani. Hakika ni mambo mengi sana ambavyo basi binti alikuwa ameyatafakari, na hii inamfanya binti kuona yuko na mtu sahihi. Kusema ukweli ni kwamba amezama penzini. Amekuwa na binti huyu tangu alipokuwa watoto wadogo kabisa, na sasa bado wako pamoja kwa mara nyingine tena. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji, hiki ndio kipande cha mwisho kabisa. Matukio mengi ambayo tunakumbushwa hapa ni matukio ambayo tumeyaona katika episodi zingine. Lakini pia nataka nikukumbushe, nikwambie basi, leo nakutangazia moja kwa moja ya kwamba kuanzia leo, ama basi kuanzia katika chapter mpya ama season mpya ambayo tutaanza nayo, nataka kila siku inapofika jioni saa 2 usiku muda wa Afrika Mashariki, nitakuwa na kwenda live mpaka muda wa saa 3 usiku kupitia mtandao wa YouTube, na nitakuwa nazungumza na mashabiki moja kwa moja live kabisa kabisa. Utakuwa unaniona na utakuwa nazungumza na mimi, utakuwa unaweza kuchapisha swali lako pale kwenye comment na mimi nalijibu hapo hapo. Basi ikiwa unataka kusema lolote, na wewe pia unakuwa unaruhusiwa kuuliza na unapata majibu ya papo kwa papo, kwa sababu nitakuwa online, niko live kabisa kupitia YouTube channel. Lakini vile vile pia nataka nikwambie, nitaitumia na sio uzuri kabisa kuchambua episode mpya ambazo tutakuwa tunazipandisha kupitia YouTube. Kama basi tutakuwa tumeweka episode ya kwanza, ya pili, tutakuwa tunakwenda live na kuzijadili, kupiga story kwa pamoja. Tazama hapa, palikuwa pameandaliwa kitu special sana. Kijana alikuwa amemchukua basi binti na kumpeleka mpaka kwenye kitu fulani ambacho wakulima na watu wale wanaopenda maua wanaita greenhouse. Akamwambia leo ni siku ambayo nimekuja hapa kukuintroduzia. Hii ni cocktail nyingine ambayo hujawahi kuiona. Inaitwa Dream Mojito. Akamwambia hii ni kwa ajili yako leo, kwa sababu leo basi mimi na wewe tunatimiza ndoto yetu. Anamwambia unajua ya kwamba kila mtu angeweza kunikataa, dunia ingeweza kunikataa, lakini hata kama ningelipatwa na maumivu kiasi gani, nilikuwa na uhakika kwamba wewe na mimi tuko pamoja siku zote. Wewe si mtu ambaye ungeweza kamwe kunikataa. Akamwambia na mimi ninajiona kwamba hakika nina bahati, na ninajua ninapokutazama hapa inakuwa kama vile ni ndoto hivi, lakini ninagundua kwamba mimi ni mtu mwenye bahati sana. Ningeweza kuzunguka kila mahala, lakini ninajua kwamba basi ilikuwa ni bahati na ilipangwa kwamba mimi na wewe tukutane kwa mara nyingine tena. Nataka nikwambie kwamba kila ninapofungua macho yangu, basi natamani nikuone wewe, na wakati wote basi ninapowaza, natamani nikuwaze wewe. Kila ninapojisikia kula, natamani nikukule wewe. Kijana na mistari huyu, alafu akapiga goti moja chini namna hii. Sasa wadada na mabinti mnapotazama hii, naamini kama basi ikifikia hatua hii, huaga mnakuaga mnajua hii na maana gani. Procedure hii hainaga Mchina, hainaga sijui Mkorea, hainaga Mwafrika wala Mzungu. Wote tunafanya kitu cha kufanana. Basi kijana alipiga goti chini design hii, na moja kwa moja akatamka maneno ambayo hakika wengi tungetamani kuyasikia. Je, mpenzi, uko tayari kuwa nuru ya maisha yangu? Akasema ndiyo, mimi niko tayari kuwa nuru ya maisha yako. Hivi ndivyo ambavyo basi mapenzi yao basi yameanza. Anamwambia basi mimi niko tayari kuwa mkeo kabisa kabisa, na kuanzia leo basi mimi na wewe tutakuwa kitu kimoja. Kama ambavyo unaniona niko mbele yako, nimesimama hapa, nataka nikwambie kamwe haitowahi kutokea nikabadilisha mawazo yangu. Halafu mwenyewe ananyanyua mkono wake tayari kwa ajili ya kuvishwa, kitu cha kuashiria ya kwamba wameamua kuwa pamoja. Hiki ni kiashiria jamani, kumbuka pete ni kiashiria ambacho basi kinaaminisha wengine ambao hawajui, na nyinyi wawili pia katika agano moja, kwamba mmeamua sasa kukubali kuwa kitu kimoja. Sasa sijui leo alikuwa anachumbiwa tu kama mchumba, ni pete moja kali hivi. Sijui unakumbuka lini au wakati gani, wakati ambapo pengine labda uliwahi kualikwa katika moja kati ya party inayohusisha mambo ya kufanana na haya, sifahamu. Lakini basi kama unavyoweza kushuhudia, ilikuwa ni special day, ilikuwa ni siku nzuri kwao. Waliamua basi kufanya kitu kwa ajili yao wao wenyewe, kuamua sasa kuingia katika kiapo cha kudumu, kwa sababu mapenzi yao yamedumu tangu utoto wao. Sasa imefika time, wameamua kuwa kitu kimoja, mabibi na mabwana. Sasa hawa wameamua watakuwa ni mke na mume.
Naweza kusema basi Super Love imekuwa ni bonge moja la season tangu tulipoanza nayo, na hakika sasa tumeelekea ukingoni. Ni kushukuru kwa time yako. Nina imani basi umeenjoy sana na umeridhika kwa kile ulichokiona. Ikiwa basi unakumbuka nimekuwa nikisisitiza mara kwa mara, ebu hakikisha umesave namba ya Mr. Informer katika simu yako. Hiweke kwenye simu yako. Hakikisha basi unayo, na basi mambo yatakapokuwa basi wakati wote unahitaji sinema, basi unaweza basi kuagiza moja kwa moja kwa kuwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp. Unanitumia tu message kuanzia kwa njia ya WhatsApp message, na basi nitakuhudumia. Zipo gharama kidogo ambazo wakati mwingine utachangia, lakini basi si za kukushinda. Kwa hiyo fanya vyovyote unavyoweza, wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp. Wakati mwingine napandisha sinema mbalimbali kwa njia ya YouTube channel, lakini huwa siweki mpaka mwisho. Kwa hiyo tumia nafasi hii, ikiwa basi siku moja nitaweka sinema halafu sita imalizia ile sinema, basi unaweza kunifuata moja kwa moja kwenye mtandao ama kwenye WhatsApp na kuniambia basi Mr. Informer, nahitaji kupata muendelezo wa ile sinema. Asante sana kwa time yako. Hii ilikuwa ndio episode ya 12 na ndio final episode. Hii ndio episode ya mwisho kabisa kabisa. Picha yetu imeishia hapa, ya kwamba basi ni happy ending. Wawili hawa wameamua kuoana kabisa. Sasa ni mtu na mke, Rela pamoja na Wanchi, mtu na mke, husband and wife. Lakini hatimaye tumeona basi katika episode hii ya mwisho ya kwamba pia adui zao wameamua kuungana nao. Tumemwona Emmy amerudi sasa katika kampuni ya Chilo Media baada ya kuizungumzia kampuni hiyo kwa miaka mingi, kwa muda mrefu vibaya. Asanteni sana kwa time yenu, kwa sababu mmetumia muda mwingi kuitazama kuanzia episode ya kwanza mpaka ya mwisho, na niwatakie wakati mwema.